Jamani wa mama tumbo jamani huyo mama tumbo ni nani? Hebu kaa kidogo hapo mrembo. Eh. Nana baby. Eh, ukimwita Nana baby unakosa Nana baby. Eh bana hongera sana mrembo. Asante. Hongera sana. Eh, uko na nani hapo pembeni? Ah, nipo na mwalimu wangu. Mwalimu mwenyewe bwana mwalimu hongera bwana. Wanamuita mapeni brand. Eh, mapeni brand bwana. Mapeni hapo. Tu bige mapeni hapo. Eh bwana, mapeni anayo. Mapeni anayo. Eh anayo mapeni. Eh bwana huyu jamaa kweli anaandika sana. Bwana zawadi bwana. Mapeni. Mapeni brandi ametuzawadia zawadi ya peni kama jina lake lilivyo. Mapeni brandi. Huyu ni ukumbusho mzuri kabisa. Asante sana. Mapeni brandi. Hongera sana kwanza kwa kuandika. Asante. Eh wewe ni mwalimu kweli. Na mimi nataka niulize hii video imefanywa wapi? Mbona kama sio Dar es Salaam bwana? Yaani kama naona kuna majiwe, majiwe na maji katikati. Yaani kama watu wametoka. Haka ni mabara huku ni bara huku. Wewe sio bara huko wewe. Huku ni bara bwana wewe. Mbona unaongea bara tu? Basi itakuwa Zanzibar kule kwenye bahari. Haka kuna bahari hapo? Chake chake. Chake chake. Bwana hii video imefanywa wapi?
Ah, video bwana imefanywa maeneo tofauti tofauti. Yeah. Yeah, maeneo ya kwanza imefanyika maeneo ya Kibaa. Ndio. Yeah, lakini pia kulikuwa kuna baadhi ya watu pia wa Kibaa. Lakini pia ukiachana na hapo kuna maeneo ya Pugukona video imechukuliwa. Lakini licha hapo pia kuna maeneo ni tofauti tofauti. Ndio. Yeah. Yeah. Ubanda ni ngoma kali sana kwa kweli na pia muimbaji pia amepatikana. Yeah, na baby kwa kweli confidence anayo. Lakini pia performance pia anaiweza. Yeah. Kwa hiyo mwalimu pia umeandika kwa mtu sahihi. Yeah. Hongera sana mwalimu. Asante. Okay. Tunawapataje? Kutokana na time. Na time tunawapataje. Tunampeni brandi mwenyewe. Hawaambie mwenyewe sasa hivi tunampa nafasi kwa sababu yeye ni mkongwe. Alafu baadaye pia tumaliziana na baby. Yeah. Tunampa nafasi ya kusema mwenyewe anapatikana vipi kwenye mitandao pamoja na namba za maokoto. Eh bwana, mimi labda niongee kwa mara kwanza na kwa mara mwisho kwamba mimi napatikana Kimara Kingongo. Lakini licha hivyo pia napatikana maeneo maeneo ya Kibaa maili moja. Licha hivyo pia napatikana maeneo ya Msoga moja. Achana na hayo pia napatikana maeneo ya Gogoni 9-10 kwa sasa. Tuko kambini Pugukona. Okay. Ambapo tupo wasanii wengi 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 wengi. Okay. Lakini yote kwa yote tusimsahau meneja Kibodi, yeye ndo meneja pale mkubwa ambaye anasimamia kambi iweze kwenda, na tunahitaji wasanii wengine na wengine. Okay, Mapeni Brand anakupataje sasa? Mapeni Brand ukitaka kumpata unaingia YouTube una search Mapeni Brand. Ya, lakini kwa namba za maokoto kwa ajili ya kazi lakini. 06 93 08 02 74. Yeah. Bwana namba yake ni 0693 08 02 74. Mapeni Brandi namba yake ni 0693 ndio 08 02 74. Eh bana, upande wa mitandao kijamii baby, mitandao yeye kasema anapatikana mama nani anasema? Mimi katika upande wa mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Nana Baby. Hilo hilo napatikana platform zote. Okay. Okay. Namba za simu ni hizo hizo za Mapeni Brandi au unazo? Anazo. Okay, namba zako ngapi? 07 89 92 61 51 61 51. Yeah. Jamani, namba ya Nana Baby namba yake ni 0789 92 61 51. Wataje tena. 0789 92 61 51. Yeah. Unapomhitaji pia basi unaweza kwa mcall ukampigia ama ukampigia. Inakuwa unyama, inakuwa unyama ni shozi. Yeah. Bana safi sana. Bana Mapeni. Tunakusindikiza taratibu ukiwa sambamba na Nana Brand. Bila kumsahau meneja Kibodi pale Pugukona moja. Lakini pia nina salamu zenu kutoka kwa mheshimiwa Paula. Mheshimiwa wewe. Anasema bwana Kibati safi sana. Mheshimiwa tuko pamoja na wewe. Mheshimiwa tunakupenda. Hatari sana. Bwana big up sana Mapeni Brandi akiwa sambamba na Nana Baby. Bwana ongereni sana. Tu kwamba yule DJ Azo on the beat, DJ Azo on the beat. Bwana yeye yuko maeneo fulani via Tanga kule, maeneo fulani mazuri. Maeneo ya Maramba, Maramba. Tanga pale. Bwana moja kwa moja DJ Azo anaendelea kuarekodia wasanii wake vizuri tu. Kwa hiyo kina Kist Music tayari wameshatoa ngoma kali. Lakini ngoma ya Kist Music bwana inakwenda kwa jina la Bora Iwe. Bora Iwe. Na ipo kwenye YouTube, lakini pia namba ya simu ya Azo on the beat kama uko Tanga Maramba na unahitaji kurekodiwa, namba yake ni 0674 0674 88 24 95, 0674 88 24 95. Hiyo ni namba nzuri kabisa ya Azo on the beat, DJ Mkataba MC. Yeye ana rekodi kule Maramba. Kwa hiyo wasanii wote unahitaji kurekodiwa bana, fika pale Maramba umkutane na Azo on the beat, bado hajarudi Dar es Salaam Tanzania. Eh bwana Kaji Mpemba kwenye kope jipya anadondoka nani? Anakusalimia anipa wapi serikali ya Japani?